Mabele. Mke wako kule kaka. Mke wangu? Mke wako kaka ameanguka kisimani. Mke wangu mimi? Unasemaje? Zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji kimetawaliwa na uchawi. Kijiji hakina raha wala amani, matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha ukiwa na chukine, tumekwisha vifo havishi, kila kukicha kijiji kinalia. Zindiko la kijiji. Nani? Asia. Hey. Mambo. Poa. Jamani. Mungu umekuja mwenyewe. Ndio. Yaani unaona mguu ulikuwa wako. Ulikuwa wangu? Nilikuwa nakuja kwenu. Sema sasa. Unajua nini? Na hisi asubuhi mwana kakaangu alikuja hapa kwako. Yule mbuzi yule kaja sema tu kanikuta nilikuwa sijala asubuhi. Wala hivi nilikuwa namuona, yaani mimi mngenichukia kwani uko wewe. Unajua nini? Mimi namsikiza sana kakaangu. Ndio. Kwa hiyo nimeona niepushe tu ugomvi, manake amesema akikutana na yeye anaanza kufanya kitu kibaya. Kakaangu amekuwa ni mtu kulalamika sana juu yangu. Ndio. Afu kizingatia mwenyewe ndio yuko pale, ndio hakike peke yangu pale nyumbani. Kwa hiyo nimeona kuliko kumpa, yani kuliko kuendelea na haya malalamiko kakaangu analalamika, nimeona bora nifanye tu maamuzi ya kuwa kumpa furaha kakaangu. Nilichoamua sasa uje uishi hapa. Uipuke? Nilichoamua bado tuachane. Kakaangu akikaa sawa tutarudiana. Au sio? Yaani mbona niko nakuchukulia una akili kweli yani? Hapana kakaangu, sio hivyo. Ni kakaangu, nataka tu nimweke kakaangu sawa ili akishaona mimi na yeye tuko mbali atakuwa na amani kidogo. Baada ya hapo mimi na yeye tutarudiana kisiri basi kwa kujua. Hivi una akili kweli wewe? Na akili ndio maana nimekufuata na unajua kukuambia hivyo. Yaani hivi wewe hilo yaani hivi kaka yako anapokuwa anakukatazia kama vile. Kwa nini unamsikiliza kaka yako au sio? Hapana, sio hivyo. Kaka yako ndo atakuoa au sio? Hamna, sio nimesema atanioa, ila kaka yangu amekuwa mkali sana. Afu kizingatia ndo mkubwa pale nyumbani. Yaani kwa wewe umeshafikia umri wa kuolewa kabisa wewe. Sio kwa ubaya lakini. Sio kwa ubaya vipi? Yaani wewe unajiletaje taarifa kama hizo na yeye? Sikia. Yaani katika siku mimi umenikosea. Asia leo. Yaani ndio nimegundua mwanamke mpumbavu una akili kabisa. Hapana. Sikia. Njoo leo je, naomba uondoke. Hapana. Ondoka mwanangu. Usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo. Wewe unamsikiliza kaka yako au si? Hamna, mimi naomba tu nipe likizo kidogo. Likizo? Unaumwa ni nini sikia? Nenda mwanangu. Hapana, kisabu unanifanyia hivyo. Au sio? Mbona nifanyie hivyo lakini? Nakufanyia hivyo wakati mimi nimefanyaje? Naomba tu nielewe. Ni kwa tuachane. Haya sawa, nenda. Hapana. Sipendagi mtu kumwambia aondoke. Nenda kumaliza wewe, nimekwambia wewe. Nije nipate kesi mimi hapa sasa hivi. Mtu anakuwa mshenzi. Mtu anakuja unakuja kwa mtu hapo unakuja kumwambia tuachane. Hivi ni akili kweli? Wallahi wala suri. Mama, mimi nimekuita hapo, kuna kitu nataka nikuulize. Kikweli mimi sielewi kabisa.
ni kwa nini unanizuia kuvaa nguo za kawaida kama watu wengine? Ni kwa nini mimi natembea sina viatu? Lakini pia ni kwa nini mimi unanizuia nisiwe na mahusiano? Na ikiwa mimi ni msichana, natakiwa niwe na familia yangu kama watu wengine. Mwanangu, hata mimi sipendi kabisa mwanangu kwa mavazi haya, lakini ni masharti ya miungu ya baba yako, ndio napenda hivi mwanangu. Uwe pekua na mavazi kama haya na usichangamane kabisa na mtu yoyote. Hata mimi mwanangu sipendi uwe hivi. Hayo ni maagano ya miungu yenu ya baba yako, ndio inataka uishi hivi ulivyo mwanangu, na hauruhusiwi kuvunja hayo maagano ya baba yako. Miungu ya baba yako wanakupenda, ndio maana wakakupa kipaji na hizo nguvu ili uweze kuwatetea na kijiji hiki na kutembea pekua mwanangu. Nyayo zako ndio baraka za kijiji hiki. Laiti mwanangu kivaa viatu, tutaangamia katika hiki kijiji mwanangu. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitatekeleza hivyo. Sawa. Pole sana mke wangu. Naelewa wakati unaopitia. Naelewa unavyojisikia mke wangu. Maumivu yote unayoyapata na yahisi. Ila mimi naamini utakuwa sawa. Maana siku zote kilichopandwa na mwanadamu huwa kidumu. Mungu atakusaidia, utakuwa sawa. Najisikia vibaya sana kukuona katika hali. Nakosa amani. Nuru inapotea. Ila Mungu yupo. Nakupenda sana mke wangu. Unavyojisikia ndivyo unavyojisikia mimi. Bwana Kisamvu. Na cheusi Nkwipa unaona? Ndugu yangu nakumbuka. Sawa. Kwenye mashindano ya Nkwipa, Aisha ulinifurahisha mwanangu. Ukashinda, ulikoma Nkwipa mwanangu, ulizikoma. Achana hiyo. Hiyo cha mtoto. Mwanangu nakukumbuka vizuri kwenye Kisamvu. Ulikuwa Kisamvu kibichi chenye karanga na ambacho hakina karanga. Acha nikakupatia Kisamvu. Si ndio? Kuna ade. Wewe acha tu mwanangu, ndugu yangu. Acha. Haya masiku. Salama bwana vipi? Safi. Sasa hivi unaniambia nyama pe kwanza kana nini? Aise, sasa hivi unanitenga sana ndugu yangu. Hamna bwana. Sasa sikia nikupe moto moto hizi hapa. Dada yako juzi mwanangu sana anaanguka kisimani pale bwana. Kisamvu. Maswala ya kutaniana kwenye familia sitaki. Kama niko serious sawa. Dada yako juzi pale anaanguka kisimani mwanangu. Watu wanakuja kumuokota hivi mwanangu. Napokuambia sasa. Yaani bora. Mimi najua ndo ananificha mwanangu. Sasa mimi mbona sina taarifa yoyote na shemeji hajaniambia chochote? Kwani mna ugomvi? Kisamvu. Sawa. Kisamvu. Kaka. Wewe angalia usiue huko wewe. Aisha namjua hasira zake huyu jamani huyu. Jamani. Sema hata akiua bado safi tu. Maana sisi tunaenda tunakula mchele safi. Mwanangu Linda, asante kwa kuniweka huru. Asante kwa kunitoa kule nilikokuwa. Lakini umeniuzi.
Umeniuzi sana. Kwa nini umenitoa niliko? Asa mama, kwa hiyo ningekuacha kule jamani uendelee kuteseka. Kiukweli mimi nisingeweza kukuacha uendelee kuteseka. Wewe ni mama wangu mzazi. Uchungu mimi ndo ninaouona. Hakuna mtu baki anayeweza kufikiria uchungu na upata mimi. Kwa hiyo mimi nilivyoenda kwa Bitembele, alinipa masharti tu. Nimkabidhi hazina akuachie. Na ingetokea mimi nimetumia nguvu zangu kusema kwamba nimwoe Bitembele, wewe ningekupoteza. Na ndio maana yeye akaamua kutumia huo udhaifu ili mimi nimkabidhi hazina. Kikweli mimi singeweza kukuacha uendelee kuteseka huko. Sasa mama unataka ubaki kule kule? Ndio. Kwa nini? Oneni sasa kijiji hiki kinavyoteseka. Kwa nini umempa hazina ile Bitembele? Ina maana damu itakayomwagika katika hiki kijiji itakuwa mikononi mwako, kwa sababu hata baba yako hakutaka tu ile hazina, alikufa kwa sababu ya ile hazina. Ndio maana hata mimi ningekufa kwa sababu ya hazina ya baba yako. Kwa hilo naomba unisamehe mama. Kweli nimekosea. Sasa mwanangu, haina budi kuitafuta ile hazina. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitapambana kwa hali na mali ili niweze kuirudisha tena hiyo hazina kwenye mikono yangu miwili. Nitapambana kuondoa utawala wa Bitembele kwenye hiki kijiji ili watu wote wawe huru. Sawa mwanangu, hata miungu ya babako imesikia. Pole mama, pole mwanangu, pole. Umeumia mama, na mimi najua umeumia mwanangu, pole sana. Pole mama. Kichwa kinauma, pole mama. Pole sana. Pole mwanangu, kweli umeumia mama. Pole mtoto wangu, pole mama. Hebu mshike vizuri dada yako nilete mkeka. Pole mama. Hapo sawa. Hakumchukua. Sasa naumia. Sawa, najua pole. Pole mama, pole. Mwanangu, pole. Pole mwanangu. Pole mama. Pole mtoto wangu wa mwisho. Pole sana. Pole mwanangu. Pole sana. Pole mama. Na mimi najua kweli umeumia mwanangu. Mimi nitapambana mwanzo mwisho. Sintokubali hii laana ikutafune mwanangu. Nitapambana mwanzo mwisho. Hii hali itaisha. Pole mama. Najua kweli umeumia. Umeumia mwanangu. Pole sana mama. Nadhani ngoja mtoto. Zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala wala. Ndigwe, mbona unalia rafiki yangu? Mideko, ndugu wangu, hivi Ndigwe, kwani hili tatizo katika hichi kijiji ni tatizo la kwanza? Matatizo mengi yametokea katika hichi kijiji, changamoto nyingi zimetokea katika hichi kijiji. Hamna mtu ambaye hakijui hichi kijiji jinsi kilivyo. Kwani tu usipige moyo konde? Mwangalie Mungu wako. ndugu wangu ananiumiza, ananiuma, ndio kweli kakosea. Sikia basi, pole basi. Usilie hivyo Ndigwe. Sawa? Wewe sasa kilichobaki tu Ndigwe ni kumuomba tu Mungu.
atuepushe katika haya matatizo. Ni bora hata ningeona hata mwili wake basi hata tuzike. Hakuna hata mwili wake. Leo unaniambia kama anakichulia kijiji. Kweli Mideko? Najua Ndigwe. Mimi pia kama rafiki yake inaniuma sana. Na sio kwamba hainiumi. Ila haina jinsi. Kilichobaki sasa hivi ni kumuomba tu Mungu. Nimekuja kukagua mihogo yangu na kuambia imestawi kweli kweli. Imependeza. Bibi, unanitafuta. Unanitafuta bibi. Kwani unasemaje? Unanitafuta. Na kutafutia nini? Hii shamba. Kaita marehemu mume wangu. Na hii mihogo kapanda marehemu mume wangu. Ilisema usimechini shamba lako, mmelima na hii mihogo. Kweli wa bibi? Sasa kwa taarifa yako, mume wako unayesema mume wako ndio alioniuzia ili shamba langu. Sasa wewe ukaja ukalima ukaingia mpaka kwenye shamba langu. Hii ni haki yangu, shamba langu mimi. Nakwambia hivi wewe bibi. Kama unaitafuta roho yangu bado hujaipata. Ila wewe bibi, unachokitafuta kwangu mimi uniwezi. Kwa lolote lile uniwezi. Kwa uchawi wako uniwezi. Ila sio kwa matungu yako uniwezi. Bibi, wewe unaoga sana watu. Mimi kwangu umedunda. Toka haraka sasa tena mara moja uondoke kwa ile shamba. Usilipate ile shamba. Kwa hiyo unasema mimi mchawi? Unatakaje? Nimekuweza. Shamba mali yangu. Kweli? Kweli. Wala sio uongo. Sasa ngoja nikuonyeshe uchawi wangu. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Sisi Kagondozi Filamu tunawapenda sana. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Kimetawaliwa na uchawi. Kijiji hakina raha wala. Amani matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha.